na press card ziko tayari kwa matumizi. Siku 7 kuanzia sasa mtaingia kwenye tovuti ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari na utaomba kitambulisho chako cha uandishi wa habari na utapewa. Na hapa ninacho kitambulisho cha kidijitali cha mfano hiki hapa, mnaweza mkakizoom. Imekuwa ni ndoto yangu ya siku nyingi, habari ya waandishi wa habari wa Tanzania kutembea na vitambulisho vya waandishi wa habari ambavyo ni vitabu. Hatutaki, tumevuka huko. Sasa hivi tunakwenda kwenye vitambulisho vya kidijitali, na hiki ndio kitambulisho kimojawapo. Naomba nikigeuze vizuri niwaoneshe. Tutafanya uzinduzi rasmi wa kitambulisho hiki, lakini kwa sababu niliwaahidi kitakuwa tayari mwisho wa mwezi wa 4. Kitambulisho kiko tayari. Wiki moja kuanzia sasa mtakuwa na uwezo wa kuomba kitambulisho press card kutoka kwenye mtandao. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaingia katika kiunganishi chetu ambacho ni www.taihabari.go.tz. Mkiingia kwenye mtandao mle, wewe andika kwanza Bodi ya Ithibati, itakuletea hicho kiunganisho. Ukifika pale hicho kiunganisho kitakuelekeza mpaka pale ambapo utaweza kujaza taarifa zako na ukapata kitambulisho chako ama press card cha kidijitali. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata. Mbele ndio huko na nyuma ni huko. Faida ya kitambulisho hiki, kwanza chepesi kama mnavyokiona, kama kadi ya benki. Lakini pili, hiki sasa wale wasiokuwa waandishi wa habari hawatapenya, kwa sababu wadau wetu watakachokifanya, ukisema wewe ni mwandishi wa habari au unaenda sehemu wanataka wakutambue, unamwambia wewe ni mwandishi wa habari, atatumia kifaa chochote, iwe simu janja yani smartphone, kiwe kishikwambi yani tablet, au kifaa chochote ambacho kinaweza kusoma msimbo papo, QR code. Hii ndio QR code. Kifaa chochote kinachoweza kusoma msimbo papo, kikija kusoma hapa kitasema huyu ni Gelson Patinus Msigwa, mwandishi wa habari wa TBC, anafanya kazi kituo cha Songea na hivi, na taarifa zako zote zinapatikana kwenda kwenye tovuti ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, Journalists Accreditation Board, ambayo tumeianzisha, tumeisajili na imeanza kazi. Kwa hiyo kama wewe sio mwandishi wa habari, mtu akija kusoma hii QR code, huu msimbo papo, taarifa zako hazitaonekana. Maana yake wewe siye. Sasa ombi langu waandishi wa habari, la kwanza, kitambulisho hiki kwanza ni mali ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari Tanzania. Sawa? Ni mali ya Bodi ya Ithibati. Kama ilivyo kitambulisho cha NIDA, hiki ni mali ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari Tanzania. Ukipewa wewe ndiye unayewajibika kwa lolote litakalofanyika kwa utambulisho wa kitambulisho hiki. Sio kitambulisho umekiacha huko, mtu amekichukua kaenda kufanyia utapeli, tutambaini, kwa sababu sasa tutakuwa tunaweza kufuatilia kwa kupitia mfumo. Tukibaini tutakupata wewe. Ninachowaomba, kitunzeni kama mboni yenu ya jicho. Huu ndio utambulisho wenu wa kazi. Muwe nacho mfukoni, usikiache hovyo hovyo. Sawa? Maana yake ni kwamba mtu akikunyanyasa ukiwa na kitambulisho hiki, unayo sababu ya kuchukua hatua, kwa sababu amekuzuia kutekeleza majukumu yako. Lakini msisahau, sio kila mahali, maana sio mkitoka hapa mkasema msemaji mkuu wa serikali amesema kuna vitambulisho vya kidijitali sasa ni kuingia popote. Kuna maeneo mengine yamezuiwa, tuendelee kuheshimu kama ambavyo taratibu za kisheria zinataka. Lakini jambo jingine muhimu, kitambulisho hiki kitakuwezesha kupata uhalali kwenye maeneo mengi, kwa sababu wadau wetu wamekuwa na wasiwasi sana na sisi, na lazima tuwe wa kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, wako baadhi yetu wanatumia kofia ya uandishi wa habari kufanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia mtu anayekubaini kuleta taarifa zako kwenye Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Na kwa mtindo huo tutakuwa tunaweza kufuatilia mienendo ya waandishi wa habari. Yule anayetukosea tutamfutia usajili. Tukimfutia usajili, popote utakapokwenda, ukipunch kitambulisho hiki, taarifa zako hazitaonekana. Na kama tumekufungia itasema huyu amefungiwa.
Na maana yake ni nini? Maana yake utakuwa unavunja sheria. Ninachoomba ndugu zangu waandishi wa habari, kwetu hii ni fursa. Tufanye kazi kwa weledi. Hii kwetu ni heshima, na ndio nilichokuwa nakitaka mimi. Mtu na taaluma yako ya uandishi wa habari, unafanya kazi yako kama mfanyakazi mwingine. Lakini unakwenda sehemu unadharauliwa kama vile kaingia mvamizi na sio Mtanzania. Kuanzia sasa hapana. Kitambulisho cha habari cha waandishi wa habari cha kidijitali kitakupa uhalali na heshima ya kazi yako. Naomba tukitumie vizuri, na mengine mengi tutazungumza siku ya uzinduzi wa kitambulisho hiki. Ndugu zangu waandishi wa habari, East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.